Wewe Sudi, tunajua ile kazi munafanyia huyu mzee wetu huyu. Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday, mulikuwa mumepanga muende safari moja rais na deputy wake. Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waibishe mtoto wetu. Wewe Sudi wewe. Saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko. Umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe. Wewe ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais. Kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukula kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroker na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumtoa ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga tabebesi ya mesa kwema yanga. Hatuta kukubali Rusudi. Hiyo madharao mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi. Hatuta kubali muende hiyo jia. Adwagethorai. Mwadhulina Sudi kanariga the. Mwadhulina Isongwa kanariga the. Mwadhulina Sudi a deputy president kanariga the. Mwadhulina Kimani Kimanogo a deputy kanariga the. When